Wito huo umetolewa na mwenyekiti wa halmashauri ya Rorya Albert Machiwa wakati akipokea vitakasa mikono kutoka kundi la Rorya Jamii Forum wilayani humo mkoani Mara. Ofisi yetu ya wilaya iko wazi, ofisi ya halmashauri iko wazi. Kwa jambo lolote ambalo mngehitaji maelezo au ufafanuzi wowote, sisi tuko muda wote tunaweza kuwapa information sahihi. Maana kwenye kundi lenu pia kule naona kuna vitu ambavyo vinaendelea, maana ofisi hazifanyi kazi kwa kutumia mitandao. Wakikabidhi vifaa hivyo, Frank Sale na George Nyamasi ambao ni miongoni mwa waanzilishi wa kundi hilo wanasema taifa liko kwenye vita ambavyo kila mwanajamii aliyebarikiwa na Mungu anapaswa kuingia vitani. Na Rorya Forum na kada tofauti tofauti, kuna watumishi, kuna wanasiasa, kuna wachungaji, vile vile kuna watu wanaishi nje ya nchi na ndani ya nchi katika mikoa tofauti tofauti. Na baada ya janga hili kuingia, walikaa wakawaza, wakasema tutafanyia nini Rorya, kwa kukaja na wazo za kununua sanitizer. Vifaa hivi vilivyotolewa vimegharimu zaidi ya milioni moja, kama Peter Nkenda ambaye ni mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya ya Rorya. Tunachoona mbele yenu ni sanitizer. Sanitizer hizi zimetoka kwa wadau ambao ni wazaliwa wa Rorya wanaoishi maeneo ya nje ya Rorya. Wamechanga fedha zao zenye thamani ya shilingi milioni 1,80,000 kwa ajili ya kununua sanitizer hizi. Kwa jumla yake vipo vichupa 432. Kutoka Rorya mkoani Mara, mimi ni Waitara Menganya.